Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Nduku Mabere anatoa wito kwa vijana waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha 6 mwaka 2026 kutoka shule zote za Tanzania bara na visiwani kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kundi la lazima mujibu wa sheria kwa mwaka 2026. Sanjari na wito huo, Jeshi la Kujenga Taifa limewapangia makambi watakayokwenda kupatiwa mafunzo na wanatakiwa kuripoti makambini kuanzia tarehe 1 Juni hadi tarehe 7 Juni 2026. Wahitimu wenye mahitaji maalum yani physical disabilities waripoti katika kambi ya Ruvu JKT iliyopo Mlandizi mkoani Pwani ambayo ina miundombinu ya kuwahudumia watu hao. Orodha kamili ya majina ya vijana hao, makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa waliopangiwa, maeneo makambi hayo yalipo na vifaa wanavyotakiwa kwenda navyo inapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.mil.tz. Aidha, ili kufahamu kambi kijana aliyopangiwa, atatakiwa kuingiza jina la shule au namba ya shule aliyohitimu elimu ya kidato cha 6. Mbele ya jina la shule yake ataona neno lililoandikwa waliochaguliwa. Akichagua neno hilo, ataona majina yaliyochaguliwa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kundi la lazima mujibu wa sheria kwa mwaka 2026, ikionyesha kambi aliyopangiwa, wilaya na mkoa ilipo kambi hiyo. Ili kuona majina yote ya vijana na kambi walizopangiwa, mtumiaji atapakua JKT PDF 2026 iliyopo juu kulia katika ukurasa huo. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Nduku Mabere anawakaribisha vijana wote waliohitimu kidato cha 6 mwaka 2026 ili waweze kujiunga na vijana wenzao katika kujengewa uzalendo, kufundishwa nidhamu, ukakamavu, umoja wa kitaifa, stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa. Tumetoa wito kwa ajili ya kuwaita vijana wetu ambao wamehitimu elimu yao ya kidato cha 6 kwa mwaka huu wa 2026. Vijana hao watatakiwa kuripoti makambini kama nilivyosema kwenye tangazo hili kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2026, na tarehe 1 itakuwa ni siku ya Jumatatu mpaka tarehe 7 itakuwa ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo wana siku 7 kwa maana ya kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Jumapili, kwa maana ya tarehe 1 Juni mpaka tarehe 7 Juni. Sasa tunatoa rai Jeshi la Kujenga Taifa kwa sababu leo hii ni tarehe 28 na kabla ya kuanza kuripoti kuna takriban siku 3 hapa. Kwa hiyo wale vijana ambao wamechaguliwa kwenda kujiunga na mafunzo haya wanatakiwa wafanye maandalizi na wanatakiwa waende kuripoti katika kambi mbalimbali kama ambavyo watakuwa wameona majina yao kupitia ile tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa. Tunatoa rai hii kwa Watanzania wote, hapa nikimaanisha wazazi, walezi pamoja na vijana wenyewe, kwamba haya ni mafunzo na hili ni kundi la lazima, na vijana hawa wanatakiwa waende kwenye makambi yale kwa ajili ya kupatiwa uzalendo, kupatiwa ukakamavu, lakini pia vile vile kuweza kufundishwa stadi za kazi na maisha. Tunajua katika kundi hili wengi wao watakwenda kuendelea na elimu ya juu kwa maana elimu ya chuo, na baadhi yao wataendelea na shughuli nyingine. Kwa hiyo mafunzo watakayopata ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, bali na kuwajengea ukakamavu, uzalendo, ile ari ya kuipenda nchi yao, lakini pia watatoka na maarifa katika nyanja mbalimbali. JKT kuna shughuli za uzalishaji mali,
kuna shughuli za kilimo, kuna shughuli za ufugaji, pia vile vile na masuala ya uvuvi. Lakini kuna shughuli nyingine za ujenzi. Sote tunafahamu kwamba Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa likishiriki katika ujenzi wa miradi ya kitaifa na miradi mingine. Kwa hiyo vijana hawa wamekuwa ni sehemu ya kushiriki katika ujenzi huo katika kuwapatia ujuzi na maarifa zaidi. Kwa hiyo wazazi, walezi pamoja na vijana waitumie fursa hii ya kujiunga na mafunzo haya ya kundi la lazima ya mujibu wa sheria ili kuweza kuwapatia hayo yote ambayo tumeeleza, na mwisho wa siku watakuwa ni sehemu ya vijana wa Kitanzania ambao mbali tu nakuwa na uzalendo, lakini watakuwa na ujuzi ambao utakwenda kuwasaidia katika kufanya shughuli zao ndogo ndogo. Kwa hiyo kwa muda huo uliopangwa, tunawasisitiza waweze kufika makambini, kwa sababu muda wao wa mafunzo uko ndani ya muda wa miezi mitatu, kwa sababu tunajua vyuo vitakwenda kuanza kuanzia mwezi wa 11 kuendelea mbele kule, ili kusudi wapate maandalizi na muda kwa ajili ya kuendelea na ile elimu ya juu. Mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Subscribe, comment, like and share.